Inasemekana katika ikulu ya Rais William Ruto, hakuna mtu aliye na nguvu na mamlaka kumshinda Farouk Kibet. Mimi nakumbuka naibu wa rais, mimi ikenda kutafuta muke. Wengi waliomsikia Farouk Kibet wanajiuliza maswali mengi kuhusu alikotokea jamaa huyu hadi kuwa mtu anayeogopwa hata na mawaziri wa serikali. Wapi Farouk? Farouk Kibet. Farouk Kibet. Farouk Kibet. Farouk Kibet. Farouk Kibet. Farouk Kibet. Huyo kijana anaitwa Farouk, your excellency, you don't know. Najua saa nyingine songa akichamuka anatukanana tu ovyo ovyo, lakini leo hawezi. Hii mtu anaitwa Farouk. Who is Farouk Kibet? Lakini you cannot go somewhere na useme hii ndio ofisi ya Farouk. Na unajua watu wanasikiaka Farouk, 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 Farouk. Dictator ni Farouk Kibet. Wanafikiria ni mtu utaenda upate ako na ofisi floor moja pale kwa rais wetu. Ofisi ya Farouk ni penye Farouk ako. Mimi naona ofisi ya Farouk hata ni ile ya rais wetu wa Kenya. Katika historia yake ya kustajabisha, Farouk Kibet alihama kutoka kuwa adui mkubwa wa William Ruto hadi kuishia kuwa rafiki wa karibu zaidi wa kiongozi huyo, yote akiyatimiza bila elimu yoyote ya juu. Iwapo utaangalia video hii hadi kufikia mwisho wake, basi utaelewa kilichofanyika kumfanya Farouk Kibet apewe mamlaka hata juu ya Rigathi Gachagua katika baraza la washauri wa ndani wa Rais William Ruto. Zaidi katika kanda hii fupi utakutana na mengi na mazito yaliyomfanyikia Kibet na kumfanya mtu mgumu na mwenye nidhamu inayozidi hata ile ya kijeshi. Farouk Taygut Kibet alizaliwa katika kata ya Tarbo Uasin Gishu katika kijiji cha Kapkechui Tepsaita. Siku aliyozaliwa Farouk Kibet haijawekwa wazi kwa umma, kwani Farouk mwenyewe ni mtu msiri mwenye maisha ya faraga zaidi. Farouk alihudhuria shule ya msingi ya Chepkemel Primary School, lakini utafiti wa kina haukupata shule ya upili aliyohudhuria, huku waandishi wengi wakidai kuwa Farouk Kibet hakusoma elimu ya sekondari. Uhusika wa Farouk katika siasa ulianza wakati akiwa bado kijana wa chini ya miaka 25. Kwanza, Farouk Kibet alijiunga na chama cha baba na mama cha KANU na akawa mtetezi mkubwa wa Rais Daniel Moi mashinani wa Uasin Gishu. Farouk alionyesha njaa na ari ya uongozi alipohama kijijini na kuingia mjini Eldoret, ambapo alianza kujitafutia nafasi za uongozi na umaarufu. Rekodi za gazeti la The Standard zinaonyesha kuwa Farouk Kibet aliandika barua nyingi kwa wahariri wa gazeti hilo, akichangia mijadala tofauti tofauti ya kisiasa. Wanahabari wengi wa magazeti na redio waliofanya kazi mjini Eldoret walikiri kumjua Farouk Kibet, kwani aliwatafuta kila wakati akitetea jambo hili ama lingine. Wakati wote huu Farouk alifaulu kuwa mmoja wa sauti zenye ushawishi mitaani Eldoret katika tawi la vijana la chama cha KANU almaarufu kama KANU Youth Wing. Hapa ndipo William Ruto alikuja kukutana na Farouk, na wawili hao walipojuana tu wakaanza kuchukiana. Mheshimiwa, wewe ni mheshimiwa? Huyu anaitwa Farouk Kibet ajafika mheshimiwa hapo chini. Shilingi 1200. Ilitokea kuwa wakati Farouk Kibet akijijenga kwa siasa za mashinani za KANU huko Eldoret, William Ruto naye alikuwa amerudi huko baada ya kumaliza elimu yake ya chuo kikuu huko Nairobi. Ruto alikuwa na ndoto za kisiasa zilizoshinda hata zile alizokuwa nazo Farouk. Kitaifa, kijana William Ruto alikuwa amehitimu mengi na hata kuwa mkurugenzi mtendaji wa tawi la vijana la KANU la Youth for KANU. Sasa Ruto alihisi alikuwa tayari kuwania ubunge wa eneo bunge la Eldoret Kaskazini katika uchaguzi mkuu wa 1997. Hii ingemaanisha yeye kushindana na mbunge wa eneo hilo aliyeitwa Ruben Chesire, mwandani wa Rais Daniel Moi na ambaye Farouk Kibet alikuwa anamfanyia kazi mashinani. Ujasiri wa Ruto kuendea kiti cha bosi wake Farouk ulitokana na mgawanyiko uliokuwa KANU wakati huo. Viongozi wa vijana ndani ya KANU walioongozwa na watu kama Cyrus Jirongo na William Ruto walitofautiana na wenzao wazee wazee kuhusu uendeshaji wa chama. Licha ya Rais Moi mwenyewe kujaribu kutatua mzozo huo, kijana William Ruto na wenzake waliungana pamoja na kuunda muungano tofauti na chanya ndani ya KANU ulioitwa United Democratic Movement, UDM. Kando na Ruto, washirika wengine wa UDM walikuwa watu kama Cyrus Jirongo na Kipruto Kirwa. Wakati huo huo, William Ruto alikuwa mashinani Eldoret North akipiga kampeni kwenye kuwa kiti cha ubunge cha Ruben Chesire, mwanasiasa aliyekuwa na ushawishi, pesa na tajriba kubwa kumshinda. Ni katika kipindi hiki cha kampeni ya kura ya 1997 ambapo Farouk Kibet alibadilika na ghafla akawa mtu wa mkono wa William Ruto. Unajua huyu songo aliteswa mpaka akateseka. Sasa nafikiri aliposikia iko maombi akasema acha tu niende huko ili Mungu anisaidie. Sisi tumuombe songo. Unampenda yeye? Na najua atakuja kuimba songo, usiniaibishe. Imba tu nyimbo moja
ambaye itafanya hii watu wajue umeokoka. Unajua anafanga vitu mingi kwa mkono. Alichelewa kwa sababu anafanga vitu nyororo nini. Angependa kuchelewa sio? Lakini ukiangalia vile amevaa, amevaa nguo nyeupe. I mean kila kitu tu ni ya Mungu. Ninaangalia atakayekuwa deputy president anatoka hapa Kikuyu. Hata nikiona zaidi naangalia rais ambaye siku moja atatoka hapa Kikuyu. Kilichopelekea mabadiliko haya kilisimuliwa na Isaac Mayo, mwandani wa William Ruto wakati huo wa 1990s. Mnamo 2018, Isaac Mayo aliwaambia wanahabari wa gazeti la The Standard kuwa Farouk Kibet alikuwa anamshambulia sana William Ruto kabla ya kuhamia kwa kambi yake. Katika barua zake kwa magazeti tulizozitaja awali, kijana Farouk Kibet angewasifia viongozi wa juu wa KANU kama Mark To, Philemon Chelagat na Ruben Tesire. Kwa kutumia ushawishi wake kama mwanaharakati wa KANU mashinani Eldoret, Farouk Kibet angeweka mijadala mizito ya mitaani iliyomkosoa Ruto na vijana wenzake waasi katika KANU kwa kujiona wenye busara kuwashinda wazee wao ndani ya chama hicho tawala. Isaac Mayo, ambaye alikuwa katika kambi ya kampeni ya William Ruto, alikiri kwamba Ruto aliona mashambulizi ya kisiasa ya Farouk yangemdhuru na akaonelea ni vyema kumchukua na kumleta karibu naye. Kwa upande wake, Farouk naye aliwahi kukiri kuwa alipoenda kwa Ruto, walikumbatiana na kutoleana ahadi ya kufanya kazi milele. Kulingana na Bwana Mayo, uamuzi wa Ruto kumleta Farouk Kibet chini ya mshipi wake ulisaidia kampeni ya Ruto ya kwanza huko Eldoret North. Basi ikawa baada ya Ruto kumchukua Farouk Kibet kama mtu wake wa ground, Kibet aliapa kumtumikia Ruto bila kufeli, na ahadi hii inaonekana kusimama hadi wa leo. Ushindi wa William Ruto, mgombea kijana dhidi ya Chesire katika kura ya 1997, unasemekana kuchangiwa pakubwa na uwepo wa Farouk katika kambi yake. Kama kiongozi wa vijana mashinani wa muda mrefu, Farouk alimsaidia Ruto kwa kumpa siri za kisiasa za mpinzani wake, kwani Farouk alimjua kiundani Ruben Chesire. Mrengo wa Ruto tulioutaja awali wa United Democratic Movement ndani ya KANU uliposajiliwa mnamo Januari mwaka wa 1999, Farouk Kibet akawa wa kwanza mashinani kuita wanahabari na kuunga mkono wapinzani hao waliojitenga ndani ya KANU. Ijapokuwa hatimaye Rais Daniel Moi aliwatawanya waasi wa UDM kwa kumpa waziri Cyrus Jirongo, mrengo huo ungempa ndoto zaidi za kuanzisha chama chake cha Bonde la Ufa siku moja William Ruto. Wakati kampeni za kura ya 2002 zikikaribia, Farouk Kibet, ambaye sasa alikuwa mtu wa karibu wa mbunge William Ruto, akawa anashambulia wazee wa KANU waliomtaka Moi aendelee kuwa rais hata baada ya 2002. Kama tu alivyomtetea Ruben Chesire kwa udi na uvumba kabla ya 1997, Farouk akawa meno makali aliyotumia William Ruto kuwapiga wapinzani wake mashinani Bonde la Ufa. William Ruto alikuwa msomi aliyehitimu kutoka chuo kikuu cha Nairobi, ilhali Farouk alionekana kuwa mtu wa chini mwenye kisomo kidogo, lakini urafiki wao ukawa kama wa watu wanaotoshana kwa njia zote. Ilipofika mwaka wa 2000, rekodi zilizoonekana na gazeti la Daily Nation zinaashiria kuwa Farouk Kibet alihusika kuwazuia wanyakuzi walionuia kunyakua shamba moja huko Uasin Gishu, tukio ambalo liliishia kwa vyombo vya habari. Shamba hilo lilikuwa la kampuni ya East African Tanning and Extract Company, na Farouk Kibet alitokea akiwa na vijana 60 wakidai kuwa njama ilikuwa ya kufukuza watu waliouziwa shamba hilo, watu ambao Farouk alinuia kuwatetea. Hii ilikuwa mapema mwaka wa 2000, na mzozo wa ndani kwa ndani kati ya William Ruto na wanasiasa wakongwe wa KANU ulikuwa bado unachemka. Baada ya uchaguzi mkuu wa 2002, ilifikia wakati wa Ruto kumzawadi Farouk kwa uaminifu wake katika miaka mitano aliyomsaidia kama mbunge wa Eldoret North. Kwa uhusika wa William Ruto, ambaye alikuwa amepanda cheo zaidi katika chama cha KANU wakati huo, Farouk Kibet akateuliwa kuwa diwani wa wadi ya Wareng mwaka wa 2003, kiti ambacho angeshikilia hadi 2007. Kama diwani huko Uasin Gishu, Farouk Kibet aliendelea kuwa silaha ya kisiasa ya William Ruto katika siasa za Bonde la Ufa, ambapo Ruto alikuwa na ndoto za siku moja kuwa kigogo. Kufikia 2004, Ruto na chama chake cha KANU walikuwa wapinzani baada ya mgombea wao Uhuru Kenyatta kubwagwa na Mwai Kibaki katika uchaguzi wa Disemba 2002. Rais mpya Mwai Kibaki alipopangiwa kuzuru Eldoret kwa mara ya kwanza kama rais ikiwa mwezi Machi 2004, William Ruto na Farouk Kibet walikuwa wamempangia. Inarekodiwa kuwa siku chache kabla ya hafla ya maonyesho ya kilimo ya Eldoret ASK Show ambayo Rais Kibaki angehudhuria, Farouk alifika kwa kituo cha polisi kuomba kibali cha kiajabu. Polisi kituoni walishangaa kumuona jamaa huyo mrefu amefika huku ameandamana na kundi la wenzake. Farouk alitaka polisi wamkubalie aongoze maandamano ya amani dhidi ya Kibaki mjini Eldoret siku hiyo hiyo ambayo Kibaki angekuwa huko.
Aliponyimwa nafasi hiyo, alisema alitaka kuandaa maandamano hayo kwa niaba ya wabunge wa KANU ikiwemo William Ruto, David Koros, Joseph Lagat, David Sudi, Charles Kiteo na Nick Salat. Farouk, wewe ndio unapanga hiyo mikutano yote? Ate ya vijana. Wewe. Farouk alisema yeye na wenzake walitaka kuandamana kulalamikia bei mpya za mbolea zilizotolewa na serikali ya Kibaki na hatua ya waziri wa uchukuzi John Mishuki aliyekuwa amefunga uwanja wa ndege wa Eldoret bila maelezo. Hafla ya Rais Mwai Kibaki asubuhi ya Machi tarehe 3, 2004 ilifanyika bila Farouk Kibet kufanya maandamano yake, lakini ukosoaji wake kwa serikali ya Mwai Kibaki haungekuja kuishia hapo. Katika hafla tofauti iliyofanyika kabla ya hii, Farouk Kibet alimkosoa Rais Kibaki hadharani kwa kumteua Mude Awori kuwa naibu rais, akisema uzee wa Bwana Awori ungeuzuia utendakazi wake na kufungia nje viongozi waliokuwa vijana zaidi. Serikali ya Kibaki ilipotoa taarifa ikimtaka rais mstaafu Daniel Moi kuandikisha taarifa na polisi kuhusu madai ya ufisadi dhidi yake. Farouk Kibet alijitokeza na kuongoza maandamano tena mjini Eldoret dhidi ya serikali ya NARC. Huu ulikuwa wakati ambao waziri wa katiba katika serikali ya Kibaki, Bwana Kiraito Murungi, alikuwa anashutumiwa kwa kumkosea heshima rais Daniel Moi. Kufuatia uchunguzi ulioendeshwa dhidi ya Moi na mawaziri wake baada ya serikali ya NARC kuingia 2003, Kiraito Murungi alinukuliwa akimshauri Daniel Moi astaafu kabisa kushiriki siasa, kisha ajionee kwenye televisheni yake nyumbani kwake jinsi ya kuendesha serikali, kwani wakati wake alikuwa hawezi kuiendesha. Katika maandamano yake mjini Eldoret kufuatia matamshi ya Kiraito, Farouk Kibet alidai kuwa jamii yake ya Wakalenjin walikuwa wanakandamizwa na serikali mpya, zaidi ya kilalamikia watumishi wa umma wa juu serikalini wa Kikalenjin waliokuwa wanaondolewa kwa wingi katika mwaka wa kwanza wa Kibaki. Farouk Kibet alinukuliwa akisema kuwa rais mstaafu Daniel Moi alistahili kupewa heshima yake sawa na alivyoipa heshima familia ya mzee Jomo Kenyatta baada ya kuchukua mamlaka 1978. Farouk pia alikosoa hatua ya kuanzisha tume ya ukweli na maridhiano aliyoianzisha Mwai Kibaki, akiamini walioianzisha walikuwa na nia mbaya ya kufufua vidonda vya machafuko ya kikabila yaliyoshuhudiwa wakati wa uchaguzi mkuu wa 1991 na 1997. Baada ya machafuko ya kikabila yaliyofuatia uchaguzi wa Disemba 2007, rais wa sasa William Ruto alikuwa mmoja wa waliotuhumiwa kuhusika na machafuko hayo na hata akafunguliwa kesi na mahakama ya kimataifa ya jinai ICC. Katika kesi hii ambayo Ruto aliishia kushinda na kuondolewa lawama, Farouk Kibet pia alikuwa ametajwa na kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda. Kufikia uchaguzi mkuu wa 2013, Farouk na William Ruto walikuwa wamejenga urafiki na uhusiano wa kikazi wa miaka mingi na wakawa wanaaminiana kama ndugu wa mama mmoja. Unajua, kwa maisha yangu mimi sijawahi kutumia kitu naitwa Twitter, sijawahi kutumia kitu naitwa Facebook. Huyu tu Farouk badala anaambia usiku ameniamsha asubuhi saa 2. Bila shaka ushirikiano wao katika siasa za kitaifa na za nyumbani wa Singishu ulikuwa umezaa matunda mengi kwa wawili hao. Kila alichogusa kisiasa William Ruto kilinawiri na kumuinua, huku Farouk Kibet akiwa kando na nyuma yake kuwezesha mengi wasioyaona wananchi. Kama mjae kusikia dictator, dictator ni Farouk Kibet. Na unajua yeye ana ofisi, lakini hako na corridor ingine ambaye inaitwa the corridor of power. Unajua watu wanasikiaga Farouk, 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 wanafikiria ni mtu utaenda upate hako na ofisi floor moja pale kwa rais wetu. Huyu Farouk ni mtu tofauti. Hata hao watu wa kuandika magazeti hawajui waandika anaitwa nani. Ni mtu hako na responsibility. He works hard. Lakini you cannot go somewhere na useme hii ndio ofisi ya Farouk. Ofisi ya Farouk ni penye Farouk ako. Muruko menalikosea kusema ati ofisi ya Farouk ni kwenye Farouk ako. Mimi naona ofisi ya Farouk hata ni ile ya rais wetu wa Kenya. Kwa sababu uwezi fikia rais Farouk akisema no. Moja ya majukumu fiche ya Bwana Kibet ni kumkinga rais William Ruto dhidi ya wanasiasa wenzake wenye nia mbaya. Mara nyingi utawasikia wanasiasa wanamsema Farouk Kibet kwa njia ya kulalamika, lakini wakaficha lalama zao kwa maneno matamu. Wakati mmoja amesikika mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, mmoja wa washikaji wa Ruto bungeni, akisema eti naibu rais Rigathi Gachagua mwenyewe hupitia kwake Farouk anapotaka kusema na Ruto. Hata huyu deputy rais nalifiki yangu kufikia yeye, Farouk lazima aseme yes. Lakini huyu Farouk sio mtu wa kiburi, ni mtu wa kunyorosha kazi. Tulikuwa tunaenda mkutano ya campaign, ukiona iko disorder kidogo unaanza kuulizana wapi Farouk, wapi Farouk.
Huyu Kibet Farouk ananikumbusha Martin Luther King Jr. mwenye alisema ukipewa kuwa sweeper, sweep mpaka mbinguni imbe iseme there lived a great sweeper. Kipchumba Murkomen, waziri wa Ruto anayepigwa vita na vijana wa Gen Z, aliwahi kunukuliwa pia akisema kuwa wengi wanaotafuta ofisi ya Farouk Kibet wanaikosa, kwani ofisi yake hutembea naye kila anakoenda. Ni kiongozi wetu wa maana sana. Na niseme ukweli, kwa ushindi wa William Ruto na sisi, alichangia kiasi kikubwa sana. Kwa sababu tulisema hatupangwingwi, lakini tulipatia Farouk Kibet nafasi atupange. Kazi yenye alipewa, alianzia tu kupanga sisi ndio tuongee mzuri kwa mkutano na kukaa vizuri kwa ofisi. Anapanga mpaka kila mtu, hata naibu wa rais wakati alikuwa anaanza ofisi yake juzi anasema na mnitafutie Farouk yangu mwenye atakuwa hapa. Hata nilikuwa nimemwambia rais Ruto aniwachie yeye apange mambo yangu, akaniruka. Akasema anahitaji yeye nitafute yangu na mimi natafuta. Lakini nimemwambia Farouk nikitafuta yangu atanifanyia training 6 months ashike laini ndio aweze kuendelea mbele. Na juu nimesikia sasa unaendaga hapa kwa boma yake. Ati anatoa sukari gunia moja. Saa ingine anapea watu. Sipa hiyo wakati alikuwa mtu ya mkono ya deputy president. Sasa Farouk si ni mtu ya mkono ya rais. Wengine walienda hata mbali zaidi na kudai kuwa ofisi ya Farouk Kibet ilikuwa katika ofisi ya rais Ruto yenyewe. Katika kampeni zilizomfanya William Ruto rais, mbunge wa Kikuyu Kimani Shungwa aliwahi kusema kuwa mikakati mingi ya kampeni zao ilipangwa na Farouk Kibet. Mara nyingi Farouk ameonekana jukwani akiwaambia wanasiasa wakubwa wakubwa kile watakachosema hadharani na hata kuamua urefu wa hotuba zao. Farouk Kibet, kwa sababu amesimama na watu wa area ya Turbo sana, na pia yeye ndio ameweza kusimama na president wetu. Logistics zote za campaign, ndege itafika hapa, itashuka hapa, atalala hapa na kesho ataamkia campaign hivi, ni huyu Farouk Kibet. Na maajabu andikingi kwa karatasi, yote anachora kwa kichwa. Hata wakati Rais William Ruto alianza mchakato wa kubadilisha baraza lake la mawaziri, Farouk Taigut Kibet anasalia kuwa na usemi mkubwa baina ya watu wote wanaofanya kazi moja kwa moja na Rais Ruto. Iwapo Farouk ataishia kuingilia siasa za kuchaguliwa ni jambo la kuonekana. Kibet has worked, Farouk has worked to the top, and now he's sitting as the one with the key to President William Ruto's coffers or President William Ruto's. All I'm only cautioning is that we hope he will not misuse his position. Right. We saw the likes of Muradi, who became the presidents themselves because they were associated nearer to President retired Uhuru Kenyatta. They became tyrants. They became people who you could not approach. I hope Kibet does not take that advantage and becomes the Muradi of Uhuru Kenyatta, and now he becomes the Muradi of William Ruto.